Anita. Uswege, mambo. Poa. Uko wapi? Nipo kazini. Yani nimechoka leo. Nimekumisi. Nimekumisi pia Uswege wangu. Njoo basi msalimie. Kwa leo hapana. Na hivi nilivyochoka, yani nina kazi nyingi, sio hata nitatoka saa ngapi. Kwa hiyo lini sasa tutaonana? Nitakwambia. Ila bado na mambo mengi. Kwa leo sizani hapana kabisa. Sawa, haina shida. Josephine. Uswege nitakupigia nipo kwenye bodaboda naenda mkulanga. Haya. Alo Neema. Uswege nipo msibani hapa na kina mama, nikitoka nitakupigia. Baadaye. Okay. Ndio kusema kwamba na bahati mbaya. Alo. Angel. Umesahau nini kwangu mbwa wewe? Oh my god. Alo Beno. Hey, afadhali umenicheki. Maana nilikuwa na shida kama 20,000 hivi. Alo Susan. Si ulisema tuachane wewe? Unikome. Ai. Hello Beatrice. Nipo period mwenzio tumbo linauma. Don't think about it too much. Oh my god. Sawa. What you doing, man? Allow me to enjoy myself. Enjoy yourself, baby boo.